Nareo, umega ugaadze muafisa. Umega ugaadze. Weka jana, weka pikipiki piki kando, weka pikipiki piki kando, weka kando, weka kando, weka kando, kando. Nasema uweke kando. Mama hapo. Umetoka wapi na unaenda wapi? Habari yao mkubwa. Mzuri sana. Nafika hapa hivyo tu kufanya ka job kidogo nirudi. Toa driving license yako, iko wapi driving license? Driving license ndio hii hapa. Toa, ndio nataka kuona. Shika. Mwekea nini ya visa kwa driving license? Kuna kitu kidogo hapo afisa. Kitu kidogo kama ngapi? Na ni nini umebeba kwa hizi sanduku yako? Tuongeza kitu kidogo. Unatoa hamsini, unafikiria hamsini itatosha sisi? Hii imewatosha. Hii itatosha mshindi, ongeza kitu kubwa. Na hii pikipiki yako inakaa iko na makosa Afisa, mingi. mnakula sana. Hii pikipiki yako inakaa iko na makosa mingi sana. Ziko wapi side mirrors? Hizi najiangalia nazo kwa nyumba. Tunajiangalia Saa na side mirrors. niziweka Kijana hapo wewe ni wa juu. simu? Ni sawa home. Kijana, na helmet yako iko wapi? Ndio hii mkubwa. Na hiyo helmet iko sawa kweli? Hiyo helmet inaona mbele kweli? Mkubwa, helmet iko sawa. Hiyo Leta helmet helmet yako inakaa yangu. imepasuka hapa. Najua ni makosa tu natafuta. Basi hivi si makosa. Hiyo helmet Acha yako kunitafutia imekatika makosa. helmet. Helmet yako imekatika. Toa kitu, ongeza kitu kidogo kwa hii kitu kidogo iwe kitu kubwa. Ai, ni kuongezea nini? Mimi Ongeza kitu. siongezi kitu. Kijana, nasema ongeza kitu kidogo. Shuka kwa hii pikipiki. Mnanikula sana hii barabara. Shuka kwa hiyo pikipiki yako, ongeza kitu kubwa. Unacheza na gazi wewe? Unacheza na Naona gazi. Shuka mmekula kwa hii pesa yangu, pikipiki yako, ongeza mmenizoea kitu sana. kubwa. Ongeza kitu Mmenizoea kubwa. sana. Ongeza. Mmenizoea sana. Ntaku. Acha Ui, nikuonyeshe. kai, acha na afisa utaua. We.